Mimi nilikwambiaje? Kijana mwenyewe hapa si alikuwa anafua hapa ngoda. Huyo boys lakini. Ana si ngoda, alikuwa anafungua, alikuwa anafua. Tong. Majina anafulia kama demo ngapi? Nafulia hebu buda. Baze. Itakwaje? Ah, wewe mbona? Tell us. I'm going to go to the house. So make a call, breathe. Alafu ndio uendele na maisha. Simba, Simba, Simba. Ah, marara. Simba buda, hii kwanza hii chip, hii unasikia kwa 3D. Chichi bro, sasa hii 3D. Hii kwanza in fact traditional artist amenipa. Ndio kuna 3D. Ngoja, ngoja. Hizi ni pingu. Hii ni pingu bro. Pingu buda. Ulikuwa magare. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi buda? Ulikuwa wapi? I love you. Ah.